Kenya has a legal forest cover of approximately 7% of total land cover. This is well below the recommended minimum of 10% that is recommended by the United Nations. Steps have been taken to remedy this. The Ministry of Environment, hoping to plant 1.8 billion trees by 2022, to increase the cover to approximately 15%. By taking part in tree planting initiatives, we are doing our part in ensuring the target is met. Nafikia tujikane pamoja ili tuweze kuprotect hiyo miti. Nafikia tumebarikiwa hapa sana kwa sababu kila kaunti yote ya Nyandarua hakuna mahali kwa mvua ni hapa tuko. Hapa iko mvua. Sababu nimetoka Karau na huko hakuna mvua hata kama hapa. Hapa iko mvua mingi. Kwa hivyo ile miti tumepata mimi najua hiyo miti yote itaenda ku yote itaenda kufaulu. Kwa hivyo nikiomba ile hii kampani na community around here na tena nikiomba the foundation I think we are going to sit down with the manager here. Tuna mipango kila season tu tunapata miti mingi na nijoba hata wanaiji hata kwa machapo wapate miti mingi ili Kenya miaka ijao iwe green na ikuwa green maisha itakuwa mzuri.